أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم بعد وتكوف وكمر وتكوف ونزوان ونانيانغو مضمانا هجرد غفرنورا ينزوان wamama wa baba wananyawahu na wati tinawona assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh watukufu harmalera shash risimalja insha allahu harma amani na usalama maha alfu mbili wa ishirin wa shizungu narumidye mungu ivo arjalier kehai tarwasuli harmazlera zo insha allah Risija randise biidhnillah maha mvia. Maha wa alfu mbili wa na ishirini na moja. Na vavo denumtahano munruhusu nitimidze iada ya hubushuri ya na rahipara wakati uriunu dua njema. Dua ya handa yatu resimia mungu ajangalie umaha unu Rwandise hawema maha alfu mbili na ishirini na moja rsumia aujalie uvingie insi yatu amani, usalama, utulivu wa roho na maisha, mahaba na mwelewano, swiha njema na maendeleo. Doya vili yatu rsumia mungu amjaliye rais watu colonel Azali Asman vamoja na zi ahli ntukufu zahe na serikali yahe swiha njema uonezi mwema roho njema roho ndibovu ya husubiri na husamihi hikma na nafasi za huvinga na huleyai Komor na Wakomor. Dua ya raru ya tu resimia mungu amjalien wanyu wa Komor, wanyu wa Nzuan, haujumlifu wanyu na vonsi mujiparao, suha jadid, maisha mangu mazuri, resimia arijalie mahaba malagon hatu, malizmema ya wana, imani ya insi na mali ya halal ya upanga ya maisha. Bushira njema za tuza umaha sumwende liya nuanyo iliomba mapare bahati ya huka bavuni mangu nibuze numshukurien, numfereshen, numshukurien na wafanya hazi pia wanzuan. Hajitihadi musifanyao, hautaha munsaidie ntekeleze zidwamana za idawla hawema. Nisijua ujiro ulio hari mautekeleza zidwamana zanyu. Nisiwona nazijitihadi musifanyao. Be ilazimu rizidishe jitihadi, risome hufanya hazi, hazi nafasi shash rilionazo na hulindilia zinafasi za sharia za huruhu surtekeleze hawema zomana zatu zaidawri. Rina toma, huka maha alfu mbili wa ishirini na moja utoona mabadilishio, hari mamtulonziani mwishari ya msingi shavotewa mwezi 30 wa juye maha alfu mbili na kumnanane. Mrenda tuwa mawajao, huka maha alfu mbili wa ishirini na moja utorivingia uandilifu na usawa wa haki na bahati harma insiatu. Sijua mbaya insiatu harma mahamenji jienshi harma mivurano ya
ya zomana o harlua ya shijeni rongwa mivurano ya competence ya utom hein tom conflit de competence leo orsumia mwezi ngorsi jara eshi mivurano ya njina itojo pare tafsiri ya njina conflit d'ingérence mana to paralelo za kwelu karsujo mbadeni ya lazimu afanye ntini havi haswa harma wa siri nshu harma zisiwa yode mana rimio mwezi mgu asaidie mazoma na mahu wa idawla wati uvene ufu harma lisorafa la zidwamana ili wana wakomori wanje hazini hafaida ya mwendole osoni wahabiliwa na urais wa idawla de Mungu na hafadhi Komor, Mungu na nusuru wa Komor, Mungu na hafadhi na corona, mahamema wa khairi, baraka, siha njema, mahaba na mali nyingi ya kalu wa radhi. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.